Akitoa agizo hilo, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku alisema kaunti na wizara ya afya imeweka mikakati mwafaka kuhakikisha wafugaji wanazingatia vigezo vyote vilivyowekwa na wizara ya afya kukwepa maambukizi ya virusi vya homa ya corona. Kwa sababu Kajiado ndio mojapo za kaunti ambayo inachangia pakubwa nyama kwa taifa letu, soko lenu la ng'ombe ambayo iko hapa Emali na huko Bisil, Shompole na Kimana sitaendelea kuoperate ikifuatilia maagizo ya wizara ya afya kuchunga hali ya corona isienee na wananchi kujilinda wenyewe. Lenku amesema hatua hiyo inafuatia kudorora kwa hali ya uchumi ikizingatiwa 80% ya wenyeji hutegemea biashara ya mifugo kujikimu kimaisha. Kamishna wa kaunti ya Kajiado Joshua Nkanaga ametoa onyo kali kwa wakazi wa Kajiado watakaopatikana wakihatarisha maisha ya Wakenya, akisema watakiona cha mtema kuni. Jamani, ukisikia serikali nasema social distance ni kwa sababu ya ajili yako, ni ajili yangu. Nikiona unanikaribia napaswa kuona kama ni suspect ama uko na shida ndio unataka kuniletea. So wacha tujikinge, tukinge familia zetu. Hawa watu tunasema tuwakinge, tutawahitaji kuwaona kesho. Unahitaji watoto wako kesho, familia yako inakuhitaji kesho. Kwa hivyo jichunge leo ndio kesho tuweze kukutana nao. Kwa wiki mbili ambazo masoko ya mifugo yalisalia kufungwa, nyama imekuwa adimu na bei kuongezeka maradufu. Christine Musa, K24, saa 1.